Nishati safi ya kupikia, oye. Dr. Samia Suluhu Hassan, oye. Mheshimiwa Rais, naomba niungane na wazungumzaji walionitangulia walioanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia afya leo na kutuwezesha kukutana hapa katika hafla hii muhimu ya kitaifa ya uzinduzi wa mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia unaoanza mwaka 2024 mpaka 2034. Lakini pia kwa kutuwezesha kukamilisha maandalizi ya mkakati wa kitaifa wa nishati safi ya kupikia ambao leo utauzindua Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, niungane na Watanzania wenzangu kuendelea kukupongeza wewe kwa kuendelea kuwa champion wa nishati safi ya kupikia barani Afrika. Hii ni heshima kubwa kwetu wa Tanzania, na kwa kuwa Tanzania imeanza kwa kasi ya kutosha, tunaamini uchampioni huu hautaishia tu Afrika bali utakuwa champion wa dunia. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazoathirika na changamoto zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi. Aidha, miongoni mwa shughuli zinazochangia ongezeko la athari hizo ni matumizi makubwa ya nishati isiyokuwa safi ya kupikia. Mheshimiwa Rais, kutokana na athari mbalimbali zinazojitokeza, serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali za uhamasishaji wa matumizi nishati safi ya kupikia kwa lengo la kulinda afya za wananchi na kuhifadhi mazingira. Licha ya jitihada hizo, tumeendelea kushuhudia matumizi ya nishati zisizokuwa safi za kupikia, hali inayosababisha kuendelea kuwepo kwa athari mbalimbali ikiwemo za kimazingira lakini pia za kiafya, na kuathiri maendeleo ya nchi yetu kama ambavyo tumeona video iliyopita muda mfupi uliopita. Mheshimiwa Rais, mkakati wa nishati safi ya kupikia utakaozinduliwa leo utakuwa chombo muhimu cha kuleta juhudi za pamoja na shirikishi katika kufanikisha ajenda ya utunzaji wa mazingira. Mheshimiwa Rais, utakumbuka tarehe 1 mwezi Novemba mwaka 2022 wakati wa ufunguzi wa mjadala wa kitaifa wa nishati safi ya kupikia uliofanyika katika ukumbi huu, ulielekeza uandaliwe mkakati utakaowezesha kuhamia kutoka katika nishati isiyokuwa safi kwenda katika nishati safi ya kupikia. Lakini pia ulinipa jukumu la kusimamia maandalizi ya mkakati huo ambao leo hii kwa heshima kubwa utakwenda kuzindua Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa kuzingatia maagizo yako, kazi ya maandalizi ya mkakati huu ilitekelezwa na kamati ya kitaifa inayojumuisha wizara, idara na wakala, pamoja na wataalamu kutoka taasisi za elimu, washirika wa maendeleo, asasi za kiraia na sekta binafsi pia. Uundaji wa kamati hiyo ulizingatia kuhakikisha kwamba ushiriki mkubwa wa wadau wote muhimu katika utayarishaji wa mkakati huu wanashirikishwa. Mheshimiwa Rais, kamati hii ya kitaifa ya nishati safi ya kupikia inajumuisha pia pande mbili za muungano, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa Rais, masuala muhimu yaliyozingatiwa katika uandaji wa mkakati huu ni pamoja na uwepo wa miongozo ya kisera, sheria, lakini kanuni zinazosimama katika masuala ya kiutendaji yatakayosaidia kupunguza matumizi ya nishati ya kuni na mkaa, kuondoa vikwazo vya uendelezaji nishati safi ya kupikia, pamoja na uratibu wa namna bora ya kushirikisha wadau katika mnyororo wa thamani wa nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Rais, mkakati huu umeandaliwa kwa kuzingatia sera, sheria, kanuni na miongozo ambayo pia umetupa, lakini iko miongozo ya kitaifa na kimataifa inayohusika na nishati safi ya kupikia. Miongozo hiyo ni pamoja na malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2030, ajenda ya Umoja wa Afrika inayokwenda mpaka mwaka 2064, ajenda ya Tanzania ya nishati endelevu kwa wote ambayo inakwenda mpaka ilikuwa mwaka 2015, pamoja na dira taifa maendeleo ya mwaka 2025. Mheshimiwa Rais, mkakati huu umewekwa bayana dira na dhima ambayo itatoa mwelekeo wa kutekeleza mpango huu ambao pia
unaendelea kama mkakati. Lakini pia tunayo dira ya mkakati huu ambayo inamtaka kila Mtanzania atumie nishati safi ya kupikia ili kulinda afya, mazingira na kuboresha maisha. Kwa upande mwingine, dhima ya mkakati ni kuhakikisha kwamba upatikanaji wa nishati safi ya kupikia iliyo nafuu, endelevu, salama, pia rahisi pia kwa matumizi yake. Kama ambavyo ameeleza Mheshimiwa Dr. Suleiman Jafo, tayari tumeanza kutekeleza matumizi sahihi ya nishati safi ya kupikia kwenye taasisi zote zenye makundi yanayotegemea kupata chakula kwa kutumia nishati sio kwa safi: shule za sekondari, maeneo ya majeshi, maeneo yote yenye umma unaohitaji chakula cha pamoja. Tumeanza kufuatilia na tunaanza kuona utekelezaji mzuri wa utumiaji wa nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Rais, baadhi ya malengo mahususi ya mkakati huu ni pamoja na kuongeza uelewa kwa wananchi pamoja na taasisi kuhusu umuhimu wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Tunaendelea kuimarisha upatikanaji wa malighafi na miundombinu ya nishati safi ya kupikia. Lakini pia tunaandaa, tunaoanisha na kuhusisha sera, sheria, kanuni na miongozo tulionayo iendelee kuwa wezeshi kwa wote ambao wanaanza kutoa huduma za matumizi ya nishati safi, lakini pia namna kuipata nishati hiyo. Na leo katika kikao hiki tumewaalika wadau wanaofanya biashara nishati hii kwa sasa, ili nao ambao pia tumewahusisha kwenye kamati yetu wanaendelea kutoa ushauri wa namna bora ya kuendelea na utoaji huduma hii mpaka vijijini. Mheshimiwa Rais, ili kuleta ufanisi, mkakati huu utatekelezwa na wadau wote wakiwemo wizara, taasisi za umma, taasisi binafsi, idara za serikali, tawala za mikoa na mamlaka serikali za mitaa, na hapa leo tunao waheshimiwa kuwa mikoa na wakuu wa wilaya kwa uwakilishi, asasi za kiraia, sekta binafsi tumeishirikisha kamilifu, washirika wa maendeleo na umma wote kwa ujumla tumeendelea kuwashirikisha. Utekelezaji wa mkakati huu upo chini ya usimamizi wa Wizara ya Nishati na Ofisi ya Waziri Mkuu itafanya kazi ya uratibu wake. Mheshimiwa Rais, mkakati huu ambao utatekelezwa kwa kipindi cha miaka 10 utagharimu takriban shilingi trilioni 4.6 sawa na dola za Marekani bilioni 1.8. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo haya ya awali ya utangulizi, naomba sasa kwa heshima na taadhima nikukaribishe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa salamu na kadiri ya maelekezo utakayoyatoa. Nasi wasaidizi tuko hapa tayari kwa kuyachukua maagizo yote, lakini pia na zoezi la uzinduzi la mkakati huu. Mheshimiwa Rais, karibu sana.